Tafadhali viongozi wote ambao wako hapa na wale wako hapa, ile namba ya wale ambao wanapata virusi vya COVID imeanza kuenda juu tena. Ukienda kama hospitali, zile ambazo zilikuwa sasa ati vitanda ama wards zimeanza kupunguka kwa sababu COVID imepunguka, tena imeanza kurudi juu. Kwa hivyo leo kwa maombi, message moja ni kwamba tusifikiri COVID imeenda. Tiba haijapatikana. Kwa hivyo yale masharti ya Ministry of Health tuzidi kuyazingatia, kwa sababu hatutaki tupoteze watu wengine tena kwa janga hili la COVID. Wakati tumekuwa kwa maombi ya kitaifa, wale ambao walikuwa pale walikuwa wakilenga mambo mawili matatu. Kwanza, wanataka utulivu katika Kenya, wanataka tupigane na ufisadi, na hawataki damu yoyote imwagike Kenya hii kwa sababu mambo ya kisiasa. Kwa hivyo tukiwa hapa, ni lazima tujue kwamba sisi wote ni wa Kenya. Vile Mungu alituweka, hiyo ni hiari yake. Lakini sisi wote ni wa Kenya, na tuepukane na siasa ambazo zinaweza leta ghasia katika Kenya. Mimi nalenga kiti cha urais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo mikakati zetu zote na mipangilio na nini, tunajua tunalenga kule. Kuna wengine pia wamejitokeza, lakini baadaye mwananchi ataamua, na mwananchi ataongozwa na Mwenyezi Mungu vile ataamua. Hata hao watu ambao wanatoka kwa chama wanaenda kudanganya viongozi wengine ati kwamba wametoka kwa ANC na watu, we want to tell Barack Muluka na wale watu ambao hawajiwezi ya kwamba mkitoka kwa chama mmetoka nyinyi na tumbo zenu na watoto wenu, lakini wananchi bado wako kwa chama. ANC stronger. Vile umetoka na watu wawili, niliona juzi amechukua watu na watu wa vinyozi na watu wa hapo kidogo, wameenda kwa mheshimiwa Ruto, wanamdanganya ati ANC imedefect. ANC still intact, na tunataka tukuambie tukiwa hapa Nandi kwamba hata hapa Nandi ANC is stronger than ever before. Na waziri mwingine sijui kichwa chake ni mbaya, sijui alisoma profesa ya nini, anaitwa Magoha. Amesema Jumatatu shule zifunguke. Primary school ya hapa inaitwa namna gani? Ukienda hapa hii Tuloi Primary School, nyazi utapata imemea kufika hapa. Ukweli uongo? Unaweka watoto wa class 4 waingie kwa hiyo nyazi. Nyoka inaishi kwa hiyo nyazi. Unataka mtoto mzazi anue baragoa. Kuanzia Jumatatu, huyo waziri tunapambana na yeye paka hizi shule zote wa clean zote ndio watoto waingie shule. Huyo waziri lazima aende nyumbani. Sisi tukishikana kama wajumbe hapa wote, tutasema baragoa ni kazi ya nani? Serikali. Usituambie maneno ati mzazi anue baragoa. Wewe ni nani? Pesa ya capitation, budget ya kwanza ya first term, budget ya pili ya second term, 6.5 billion ya first term, 6.2 billion ya second term. Hizo pesa zilienda wapi? Usituambie mzazi alipe hata shilingi moja. Wazazi, pelekeni watoto kwa shule. Tunataka kuanza vita na hii serikali juu ya elimu ya watoto wetu. Mimi naomba tu mheshimiwa Musalia Mudavadi, naomba mheshimiwa atengeneze bedroom ya Kalenjin. Atengeneze bedroom kwa nyumba yake ya Kalenjin, wa Kalenjin. Wangapi wa Kalenjin wanakubali Musalia atengeneze bedroom yake yenu? Kwa sababu hii dalili vile inaonekana nyinyi mnaelekea upinzani kidogo. Kongo, mimi nakwambia ukweli, mnaongelea upinzani. Na sisi tunaomba Musalia atengeneze bedroom ya Kalenjin kwa serikali ya ANC. Kwa sababu mimi nimezoea serikali. Mimi nimezoea opposition kweli. Kalenjin opposition ni mbaya. Abujai kuwa opposition.
Ukiangalia hao watu wote ambao wanataka kuwa kiongozi hapa Kenya. Unajua ukiwa mgonjwa, kama ni meno unapelekwa kwa dentist. Kama ni macho unapelekwa kwa huyo. Na mimi naona ukiangalia ugonjwa wa uchumi, uchukue ugonjwa wa kuleta wa Kenya pamoja. Alafu uchukue mambo ya corona vile. Naona tu daktari ni mmoja. Daktari ni mmoja. Tunaongelea mtu ambaye he is the only one ambaye amekuwa akiongelea mambo ya uchumi even when corona is going on. Musalia Mudavadi. Tumeangalia nani anaweza leta wa Kenya pamoja. Because that's a very serious disease we are facing. Mimi naona Musalia Mudavadi. Na ingine yote itaingia. Yenye ningesi watu wetu. Sisi kama akina mama ndio huwa tunaumia kama iko shida, watu wetu to maintain amani. To maintain peace. Chama chetu cha amani, National Congress, in short ANC. Watu wa ANC. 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 Shida ya Kenya ni nini? Shida ya Kenya ni nini? Shida ya pili ni nini? Shida ya tatu ni nini? Madeni. Mkombozi. Mkombozi atayekomboa Kenya. Mkombozi atayeleta amani Kenya. Ni nani kama sio Musalia? Musalia nani?